disrespect. I did love. Hello guys, so today, like we are sitting, we're supposed to shoot a video, like we tell you guys about the movie and all those, like we need to remove at Sanya. I was editing nikaamua chani prank wa kwanza. You guys remember last time we did a prank, so today my morning prank ya kwanza. I'm using the earphones because I was like, it could make so much noise as I could sit in. So yeah, let's see how it goes. Let's see how it goes, guys. So, okay. Electric set. Let's do it now. Okay? To Pegasus. Babe! Yeah? Really? Babe! Hey baby. Good morning, darling. Some good day, babe. What are you? Me good day, babe. Yes, it is time. No, me good day. Second. What? Second time. Me good day, babe. Me good day, nini. Nani love, si nimekuita baby. No, mbona ni disrespect? Aje love. No, it's not even. No, for real. Niko ni nimekuita aje babe. Si nimekuita baby. No, unajua jini nimekuita ya pale. Mbona unaniita ujina? Gani? Mbona ni disrespect? No loves. Sasa ni na ku disrespect aje kwa nini nimekuita? Si nimekuita baby. Love. Babe. Babe. Baby. Babe. No, unajua uwezi ni disrespect. Unaniita aje jingo msichana? Seriously. Wewe kuita aje la? Usinikuita babe, ni nini? Sura jambo na nimekuita babe. Ulikuwa unataka kuita aje basi? Babe. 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 Baby. Babe. Love. Babe. Ngimita rajina mama yako. Pesa aje. Love. Baby. So come, I show you something. Guys, I'll make a scene. Babe.
Baby. Hey, it's what's happening. What's going on? Me casi rica, love, pole. Me casi rico que anda cucula. ¿Cuánto te dije no chana? Gay, ¿cómo no lía? ¿Cuánto te dije no chana? It was a prank. So no ocupata. ¿Me pata? Kai nini. Kai nini. Nini. Neka lawama, lawama ya nini? Mewasha moto. Lawama ni ya nini? Kani. Lawama ni ya nini? Hata ilungia kukiria rank ingine. Kulita jina itu. Kupenda? Sasa juse hizi tuko hapa. You're not even ready. Umekubali? Umekubali uja kubali. Yubu, unataka to rewind video uone reaction yako. Kai. Babe. Nakombia timshazi? Hei. Sasa jiwe ndo umeprankia, wewe ndo nimekunasa. Sasa wewe fanya aje, ambia watu, ambia watu. Mwambie. Simbona tulikuwa wewe. Ngai, babe, wewe ndo umenaswa, hiyo ndio, si umeshanaswa. Love, hey. Mini mnoma. Mini mnoma. Guys. So tumemnasa. Hiyo tumefunga hiyo chapter. Ambia watu kitu, ambia watu kitu love. Nini? Guys, subscribe, like and share. Team Kel. Sasa ndio ameamua kufunga video cha tuifungie hapo. For the other video we'll post it. We'll upload the other video now telling you guys about the moving all that. But nyenyewe venye amesema keep subscribing, keep liking, keep turning on notifications. Bye, tunawapenda. Team Shazi. You know, siwezi wanakusha. Wait for it. Anyway, kwa tata ama vitu za kulala. Aki, babe.